hongo, toa hongo, toa hongo. Toa hongo. Kwenda kwa ofisi ulipie. Twende. Hata utapewa receipt. Twende. Hata unapewa receipt. Twende, let's go. Let's go. Unapewa receipt. Let's go. Yes. Think me I'm scared. Me I'm a Kenyan, I'm not a foreigner. Mnanyanyasa watu hawaongei, mnanyanyasa watu. Mmekalia wa Kenya, wa Kenya hata waizi ongea. Let's go. Mm. Hakuna kupeana hongo. Let's go. Twende. Let's go. I'm a Kenyan. I have my rights. I have my freedom. Hamwezi kuwa mnatuharass hapa kama wajinga. You are harassing Kenyans. This is not right. Hakuna mtu anakon mtu hii Kenya kama polisi. Mnafikiri watu wajui. I grew up in Kenya. I'm a Kenyan. Nipo nataka kuja hapa sete wa. Lakini wacha nikaita nyingine. Mnakalia wananchi, mwananchi ana sei. Juu polisi amesema, polisi ashasema. Nonsense. How many Kenyans get conned every day here? Na polisi. This is not a new kuona wengi wapi? I'm a Kenyan. Kwa ofisi. Kwa ofisi. Kuenda kwa ofisi. Nimeibia nani? No, kwa nini utaki? Let's go. Twende. Ai, gia hapo ndio kwa hiyo nege. Twende. Right. Eh. Gia hapo right. Sawa. Ai, madam. Lema kifanya makosa unakuja kwenye. Let's go. Shout. Piga kelele. Makosa unakuja kwenye. Piga kelele. Asipi. Piga kelele. Piga kelele. Itakuwa, let it be. Let it be. Yeah. Niko na mtoto, nampeleka kucheza. Hii ni mchezo gani polisi wanachezea watu? Unaingia mtu gari yake private. We have things to do. Wafanya makosa bila nataka. Write my ticket. Tunaenda kwa ofisi. Bullshit.